Nidimishe kusima, nidimishe, nidimishe, nidimishe kusima. Andenyia matimo aga, andenyia wasiu. Nalomba ni kivoya kwako, kunidimishe kusima. Alafu kuna nyimbo pia katika hiyo album inayosema nidimishe kusima, yenye nimeimba katika lugha ya kinyumbani ya Kitaita. Kwa kweli wakati Mungu akinipa hizi nyimbo haikuwa rahisi. Ilikuwa ni kipindi kigumu. Kipindi cha njaa, kipindi cha mateso. Yaani unaamka hujui kesho itakuwa vipi, hujui jioni itakuwa vipi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kupitia hayo mapito nikawa nimepewa huu wimbo ya kwamba nidimishe kusima, yani niwezeshe kushinda. Na ukisikia katika hizo verses nimezimba katika lugha ya Kitaita, yani hiyo verse 1 na verse 2 inasema ya kwamba, yani katika majaribu haya, jinsi vile Danieli aliweza kurushwa katika shimo la simba, na wale maadui zake walimshtaki tu kwa sababu ya maombi. Wakaona tu huyu tutamrusha hapa na pengine maisha yake itakuwa ni mwisho. Lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi atatoka pale mzima. Ukiangalia maisha ya Ayubu katika Biblia tunaposoma, ya kwamba Ayubu alipitia kipindi kizito cha majaribu, paka imefikia mahali vitu vimemwishia, paka mke wake anamwambia sasa ni Mungu gani huyu. Lakini Ayubu hakuweza kupoteza imani yake kwa Mungu. Alisimama na Mungu na hata mwisho akapokea ushindi. So licha ya changamoto hizo za kuwa katika kiwango cha chini, na hata pengine saa zingine unaweza ukawa unamuinua Mungu pale kanisani, lakini mtu akiangalia pengine background yako, maisha yale yanatoka, naona ai kweli unatuimbia kwamba Yesu anaweza, na pengine wewe hali yako iko katika kiwango cha chini. Lakini haikunivunja moyo, bado nilijitia moyo nikajua kwamba Mungu wewe peke yako unaweza ukaniwezesha kushinda hata katika ya majaribu. Na nashukuru Mungu kwa sababu alinitoa hapo. Aliweza kunipeleka katika kiwango kingine, akanifungulia na milango mingine. Licha ya kwamba zile njia zilikuwa zimefungika, Mungu akanipeleka katika hatua nyingine. Kwa hivyo hiyo pia nasikia kumshukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu upande huu wa Taita, Taveta County, nyimbo hiyo imepata kibali katika maisha ya wengi. Maana kuna wengi wanapitia matatizo, wanapitia hali ngumu. Mwingine hata pengine amewachwa na mpendwa wake, amewachwa na watu wenye anaowapenda. Na anaposikia nyimbo hiyo unakuta inafariji moyo wake, inamtia moyo. So ninaposikia hali hiyo, jinsi vile Mungu anavyoendelea kutenda kupitia kwa nyimbo hiyo, na inasikia kutiwa moyo sana. Agaja kwa biagidia mao, agaja kwa biagidia aba, agogo seni gamda,
cha kudimisha kusime. Nidimishe, nidimishe, nidimishe kusima. Nidimishe, nidimishe, nidimishe kusima. Nidimishe, nidimishe, nidimishe kusima. Kuna nyimbo ambayo nimeimba inasema Bwana Yesu amenikubali. Hiyo nyimbo wakati nilipata hiyo message ya kwamba Bwana amenikubali. Yaani nilikuwa tu nikiangalia mara nyingine jinsi vile neno la Mungu linavyosema kwamba Mungu huinua vilivyo vinyonge, yaani vilivyo dharaulika. Sasa zingine unapojiangalia unaona pengine hauko class pengine ile inahitajika, pengine nafasi fulani. Lakini kwa neema yake tu Mungu vile hana upendeleo. Ukisikia hiyo nyimbo vile nimeimba, yani watu wangeangalia elimu, pengine kama mimi singeweza kupewa hiyo neema ya kuimba. Pengine watu wangeangalia uzuri wa sura, pengine hata urembo, wengine watu kama mimi pengine singepewa hiyo neema ya kuimba.